Gojang, gojang. La Precious. Precious bado. Oh. Precious la Precious. Wewe mamangu mwenyewe huyu. Haya jujumaeni. Mechukua? Eh. Na babu na anko anko nai haya dadi dadi ya kule dadi ya kule kula tamu tamu baba kula kula tamu yako kula good boy good boy kula kula basi good boy kula good shika mwenyewe shika mwenyewe dadi shika baba shika mwenyewe